Hello, karibu katika channel yangu. Leo naelekeza jinsi ya kuweka ulinzi hata mtu akikuibia simu yako uweze kujua. Utaingia Play Store, utadownload kipengele kinachoitwa anti-safety alarm ambacho ndio hiki, kisha utabonyeza open. Ukishabonyeza open hapo kitafunguka, utakuja setting hapo, utakuja security. Ukishakuja security hapo utachagua lock unayotaka kuweka. Unataka kuweka pin au password? Mimi nitaweka password. Kuja hapa nitachora, nita continue, nitachora tena, nita confirm. Kisha toka hapo nitakuja hapa sehemu ya kwanza, sehemu ukiweka kwenye charge mtu akichukua itapiga alarm. Hii ya pili ukiweka mezani itapiga alarm. Hii ya tatu ukiweka mfukoni itapiga alarm. Hapa hii ya nne ni ya kuweka ulinzi mtu akikuibia simu yako uweze kujua. Utakuja hapa utaweka jina lako hapo, utaweka namba ya simu hapo, utaweka email yako. Kisha ukimaliza kujaza hapo utabonyeza hapa test. Leo nitatumia njia hii ya kuweka simu mezani. Hii hapa itaanza kuhesabu hapo nikiweka mezani, ili mtu akichukua niweze kujua. Hapo naweka mezani, mtu akichukua niweze kujua. Naweka unaona hapo umepiga alarm hapo, mtu hataweza kutoa alarm bila kujua password uliyoweka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na kushare video hii. Asanteni sana.